Natumaini mko wazima. Kama hamjambo, nashukuru. Kama unasumbuliwa na chochote, Mungu akutie nguvu. Sasa basi jamani, nimeona ndimu kavu. Hapa zinatumiwa kama kiungo kwenye chakula, pili kama dawa. Kiungo. Nitakuja kuposti video inatumika vipi kwenye chakula. Halafu kama dawa, unachukua ndimu kavu moja tu au mbili na maji unachemsha, unaweka chumvi, unakunywa kama unasumbuliwa na tumbo. Sawa? Ni hiyo leo nimekuletea dawa ya ndimu kavu. Pia hii ndimu unaweza kaitumia kama biashara. Ndimu hizi kuziandaa hazina hata usumbufu. Unazichukua, unazianika tu zikauke. Mjasiriamali mdogo, chukua hii. Tujaribu jamani. Ndimu kwetu ni nyingi afu zinaoza. Tujaribu na hii. Kama umependa basi usiwe mchoyo. Niunge mkono. Bonyeza neno subscribe. Sawa eh? Tunane baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu.